Huyo sema mume ametembea na mke wa mtu. Amekimbia, hii amemkimbiza aswa mke wa mtu jagina huyo. Hota kapanga huyo. Mume amekimbia na mke wa mtu. Anasema je, aweza kutaka toba kwa Mungu tu au akate tamaa endelee na kukimbia nayo mke wa mtu? Ujeuri kweli huyo. Subhanallah. Wajua dhambi siku zote ikifungamana na haki ya mtu ni ina kazi. Mwenyezi Mungu atuambia kuli ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu. Msikate tamaa, lakini dhambi umemkosea Mungu. Dhambi ukimkosea mja mpaka urudishe ile dhulma. Moyo wa kumkosea mja ni kwenda si mke wa mtu tu, hata binti wa mtu, si wa mtu. Kijana cha kiume wa mtu, si wa mtu. Imam Ghazali anena mpaka umwendee yule babake umwambie, "Hey, mimi nimejipa kijana chako." Sasa kuna wengine kina mtafama utembea na bakora. Kuna na wengine wana asili ya Kisomali au ya Kimasai, kisu hapa kiunoni. Imam Ghazali asema ni afadhali adhabu ya duniani kuliko adhabu ya akhira, lakini ule mtu atakuwa amesafisha. Wanazuoni wengine akatwambia, "La, ukirudi kisawa sawa kwa Mola wako ni vipi? Ni kwamba wewe maisha yako utaleta istighfari, utatoa sadaka ili Mungu kesho amridhishe ule bwana. Asikudai katika ile haki. Ulete istighfari, utoe sadaka, ukithirisha saa zote, ya Rabb, nilimkosea, nilikukosea wewe, nikamkosea na fulani katika haki yake. Basi ili Mungu kesho amridhishe." Hapo ukifanya kikweli kweli, henda Mungu akamridhisha. Naam.